Nirona watua, we have God and the numbers. Watua the president elect. Wamekuja na nini? Wanataka watetewa na 54 lawyers. Etio we won fairly. Eti ni Mungu tu. Eti ni church imekuwa kituombea. Kama ulishinda fairly, you don't need to be. Wezi kuwa defended na 54 lawyers bwa. If you won fairly. Hata uhitaji lawyer kama umeshinda fairly. Unajisimami, unaenda hata peke yako. At the end of the day, the truth will prevail. Kizungu siji. Alafu sasa kesho my learned friends, unajua wataanza kufanya ile kitu. Wanakuanga na madharau sana. Sasa hii wamekaa na dictionary. Wanaendea kuhubu sila majina ngumu ngumu watatumia kesho tuongope. Wanakuanga na kiburi. Kiburi. Lakini mimi wanajipanga kila time. Juu lazima nifuatilie hiyo kesi na niambie lende yangu jioni vile kesi imeenda. Sasa yake naanza kuambia majina kama Simbusias, Aprocuticias, Indrovenas, nishindo wanaongea nini. So nimejipanga na nini yangu. Dictionary. Nimejipanga na dictionary yangu. Lende yangu kesho kizungu iwapiti. Ile ujinga ya kina warangu wana tulatae kizungu watujui. Tunashinda tukichakachaka. Kesho itupiti. Naurumia watu wa yudia sana junajua watarusi kesi. Najua niko na rafiki yangu. Niko na rafiki yangu anatumianga nini ni wa UDA by the way. Na ako na asthma. Isha msot. Nimempa yeye ni hera. Staki watu. Sitaki watu wa UDA mapeshte wangu wakufe kapra kezi isha. Lazima tufuatile hii kezi ya dimisho. Siku ya mwisho ndio utasikia ule kijana mzee. Kijana fupi round. AKA Atuoi. Akisema kate ni miti. Kata miti. Watu watajinyonga. Kwanzia kesho tunafuatilia nini? Kwanzia kesho mimi na kizungu na hii kijana yangu moja ni hivi. Atuachane. Niliona Isaac David Moore ule alipata nini kura 250. Hata mimi ningesimama. Ningesimama tu hata kwa kijiji yetu nisimame nini. Leadership, uchief. Ningepewa kura nyingi kumuliko. Niliona anatupigia kelele eti anatetea wengine ndio apate kiti. Sasa na yeye anataka kuhusishwa kwa kesi amejipeleka kwa nini? Mejipeleka Supreme. Aliambiwa arudi achuge dini kondoo. Aupiri kwa church watu waende mbinguni. Aupiri apate second coming of Christ.
Aliambiwa kesi zitatetewa na unlearned friends, so wachungaji warudi church. Wachunge kondoo. Wajakoyata sijui anatetea nani pede. Nilimuona na ile kofi inakaa Indomie. Kini yaitinge ni mungwana. Alafu ule deputy president wajakoya naona asharuka bana. Demu hivi unamake anakuwa famous kidogo tu hivi. Anaona wae sio kitu ashaanza kumea pembe. Niliona waze nishtua Iti anatafuta kazi ya nini kwa public service. Izaza meingia kwa nani. Anasupporti Ruta apate kazi. Kazi gani unapewa ba? Kama kina Moses Wetangula na kama Wetangula na yundu yanga Musaria. Awajui kama watapewa kazi. Sasa ye ni nani anazumbua zumbua watu iti ya nataka atetea Ruta apate kazi. Kazi gani? Akuja ni mpea kazi kwa shop yangu wa uzanga nini socks na marimari. Ndio mimi napina kuna kitu nasema sahi na itatendeka. For the first time in Kenya tutakuwa na the first president elect. Elect. Yenye amechaguliwa. Elect mwenye alichichagua. Maasara iko na maneno bana. Mimi tunamuka kupiga kura, jamaa mwingine anasema nyinyi pigeni kura, mimi ndachiongezea, sio lazima mnipigie. Alafu anakuja anasema vile ni Mungu. Mimi naona the first president direct mwenye alichichagua ndio, lakini hakukalia kiti. Hata make history ingine kali sana.